Unatazama Muungwana TV. Naam, habari za wakati huu, ikiwa ni asubuhi ya tarehe 3 ya mwezi wa 4 2026 katika mfungo wa Kwaresma kuelekea katika sikukuu za Pasaka. Kuna baadhi ya ibada pia zinafanyika kwa Wakristo wote, na leo hii tuko kwenye maandamano hapa katika kituo hichi cha mabasi hapa Ndanda maarufu kama stendi mpya. Wamekusanyika hapa Wakristo wote kwa ajili ya ibada maalum, nayo inaelezwa kuwa ni kuonyesha kwa namna gani Bwana Yesu Kristo aliteswa kwa ajili yetu. Sisi Muungwana TV tukaona tunayo kila sababu pia ya wale ambao hawajapata nafasi ya kufika katika maeneo haya, basi sisi kwa sababu tunayo nafasi ya kumuonyesha yeye, tukaona tunayo kila sababu pia ya kufika hapa ili kukuonyesha wewe mtazamaji wetu wa Muungwana TV. Tutaungana na baadhi ya watu pia waweze kutuelezea kwa uzuri kabisa juu ya tukio hili, maana yake, lakini pia dhumuni na ni namna gani ambavyo wanaweza kufanya, taratibu pia zikoje. Kaa na mimi Bizo Marima kwa ajili ya kuelewa zaidi. Kwa majina naitwa Katekista Dionis Richard Njonanje, ni katekista wa parokia ya Ndanda, na mpaka sasa hivi bado nipo katika masomo ya ukatekista katika chuo cha makatekista Kitangali. Katika maisha yetu sisi kama Wakatoliki tunaishi kadiri ya mafundisho na mapokeo ya imani. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi Wakatoliki, tukio kama hili linatufundisha maisha halisi ambayo tutapita katika safari yetu ya kumwelekea Mungu. Tutakutana na mateso, mahangaiko, changamoto za kila aina, lakini yale yote inatakiwa tuweke imani yetu juu ya Kristo Yesu ambaye yeye alikubali kufa kwa ajili ya ukombozi wetu sisi na kutufanya tuwe huru. Lengo kubwa ni kututoa katika utumwa wa dhambi na tuendelee kumtumikia yeye katika maisha yetu kila siku. Katika maisha yetu kiongozi na dira ya maisha yetu kamili ni Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi tunajifunza vitu vingi zaidi, hususani katika maisha yetu ya kiroho na katika maisha yetu ya familia. Kwa hiyo Wakristo wote leo unaoona wamekuja hapa, lengo ni kukumbuka mateso na kifo cha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na maandamano haya naweza kuita maandamano? Ni maandamano. Okay, maandamano haya taratibu zake pia zinakuaje, lakini pia yataanzia wapi kuelekea wapi na nini kitafanyika? Asante. Maandamano haya inaanzia hapa tuliposimama mimi na wewe, na hapa ndipo pataanza kituo cha kwanza ambacho Yesu anakabidhiwa msalaba. Baada ya hapo tutakuwa na vituo vitatu hapa. Tutatoka tutaelekea Sheli Mpya. Baada ya hapo tutaelekea Liputu. Kituo cha mwisho kitaenda kuishia kanisani Liputu. Pale ndipo patakuwa na hitimisho ya ibada hii ya njia msalaba au ibada hii ya mateso ya Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Lydia Mbunda, ni katibu wa Viwawa parokia ya Ndanda. Ametupitisha hapa aliyetoka, ametupitisha kwa namna ambavyo yeye anavyofahamu, lakini pia kwa namna ambavyo ilivyo. Lakini pia imezungumzwa kuwa katika mateso haya Bwana Yesu ambaye ameyapitia, wanawake pia walikuwepo kwenye mstari wa mbele. Wewe unalizungumziaje hili na pia ufahamu wako ukoje kwenye hili? Kwa mimi ninavyofahamu, wanawake walihusika kwa kipande kikubwa sana. Kwanza Bikira Maria ambaye ni mama yake Yesu alipatwa na uchungu sana pale mwanae alivyomwambia, mimi ni mwanao, roho yangu naiweka mikononi mwako. Yesu akafa. Baadaye mwili wa Yesu ukachukuliwa ukaendwa kuwekwa kwenye miguu ya mama Maria. Pia wanawake walihusika kwa kumlilia Yesu kipindi anapitia mateso. Lakini pia Yesu akasema, msinililie mimi bali mjililie nyinyi nafsi zenu pamoja na watoto wenu. Pia wanawake walihusika, walivyotoka Galilaya walikuwa naye pamoja. Kwa hiyo kwenye tukio hili la leo, siku ya Ijumaa Kuu, linatufundisha wanawake wote tuwe na moyo wa huruma. Pia tunamwona Veronika alienda kufuta uso wa Yesu kwa huruma na kwa uchungu. Jasho la Yesu lilivyokuwa linatoka kwa damu, jasho la damu. Kwa hiyo wanawake wengine walisimama pembeni, lakini Veronika alikuwa na uchungu, akapatwa ujasiri wa kwenda kumfuta Yesu jasho la damu. Kwa hiyo kitendo kile cha Veronika kinatufundisha wanawake tuwe na moyo wa huruma, tuwe na moyo wa kusaidiana. Pale mtu unapomwona ana mateso, unapomwona mtu ana uchungu, basi unapaswa kwenda kumsaidia kwa mateso yake, kwa uchungu. Pia inatufundisha tuwe tunasaidiana hata kwa njia ya sala. Unapomwona mwenzako amezidiwa, basi ingia kwenye sala,
msaidie, kwa sababu hata sala yako ukiwa unamwombea inafika mbinguni na anapatwa kusaidiwa yale matatizo yake na Bwana Yesu pamoja na Mungu. Kushukuru sana. Asante. Naam, tumepata kufahamu walau kwa uchache lakini pia kwa ukubwa wake, kwa namna ambavyo zoezi hili linatakiwa kuwa, lakini pia maana yake ni nini. Wewe ambaye haufahamu kabisa, ni muda wako sasa hivi kukaa hapo ili kuweza kufahamu. Lakini pia hata wewe ambaye unafahamu tukio hili, basi nikusihi pia ukae ili tuweze kujikumbusha, ili tuweze kupata kujua kuwa Mungu ametuleta duniani ili tuweze kuja kufanya nini. Siku hizi wananiita Malima Junior bwana. Hila ni Bizzo Malima, Mungu ana One TV. Unachotakiwa kufanya ni kukaa hapo na sisi. Usisahau kushare, kulike, kucomment, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii ya Mungu ana One TV, TikTok, Facebook pamoja na Instagram. Mimi ni Bizzo Malima, endelea kuwa nami ili kuweza kujifunza zaidi. Kristo tumaini letu. Basi niwakaribishe katika ibada yetu ya njia ya msalaba mwaka huu 2026. Tunapoianza hapa katika viwanja vya mabasi. Lakini kabla ya kuanza ibada hiyo, ningependa tuelewe hiki tunachokifanya maana yake ni nini. Njia hii ya msalaba ambayo tutaifanya hivi punde, kimsingi ni tafakari ya kina ya kiroho inayofuatilia hatua mbalimbali za mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, kuanzia hukumu yake hadi kuzikwa kwake, kwa lengo la kuwaingiza waamini katika fumbo la ukombozi kupitia sala, tafakari na toba. Naomba kila mmoja aliyoko mahali hapa, sio jambo la maigizo wala sio jambo ambalo pengine la kuchekesha, iwe kweli ni tafakari ya kugusa moyo, kuelewa kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alikipitia wakati wa uhai wake. Kwa sababu hii, ibada hii inatualika, tutafanya vituo 14 vinavyoonyesha safari hiyo ya Kristo kuelekea Kalvari. Na niwaalike waamini wote kushiriki kiroho katika mateso hayo kama njia ya utakaso, uongofu na muungano wa ndani na Kristo. Ninaomba unapokuwa unasikiliza au kutafakari yale ambayo yatasemwa, naomba uyatafakari ndani ya moyo. Yasiishie kama aina fulani hivi ya drama kama tulivyozoea. Ndiyo, kutakuwa na drama, lakini drama hiyo iakisi ule uhalisia wa nini Bwana wetu Yesu Kristo alikifanya na alifanyiwa na wanadamu. Mtu aliye na haki, mtu asiye na dhambi, mtu ambaye amekubali kupokea mateso na kufa kwa ajili ya wanadamu. Ninataja vipengele 4 muhimu ambavyo ni lazima tuvielewe. Kwanza, tunajua ni historia ya kipekee. Kama ni historia, inatokana na matukio halisi ya mateso katika mji huo wa Yerusalemu. Namba 2, tukiingia katika fumbo, tunasema tunaingia katika siri ya mateso ya Kristo mwenyewe kwa njia ya sala na tafakari. Na ndio maana sasa utakapomuona Yesu labda anatemewa mate, anasemwa, anafanywa nini, anadhihakiwa, muelewe ni tafakari, ni siri kubwa ambayo sisi wote inabidi tuishike, tuguswe na moyo na itubadili pia. Tafsiri nyingine ya njia hii ya msalaba inagusa maadili mazima ya mwanadamu. Maana yake ni nini? Maana yake inamwalika au kumuita muumini kubeba msalaba wake. Wewe na mimi, kila mmoja ana msalaba wake wa maisha. Tafakari magonjwa, uchungu wa ndoa, wale waliotengana na kuumizwa na marafiki zao. Leo ikukumbushe kwamba bado unaendelea kuandamana na Kristo, na huyu ndiye Bwana na mkombozi wa maisha yako, hakuna mwingine. Mwisho, sakramenti. Njia hii ya msalaba naomba ieleweke hivi,
inaunganisha maisha ya muumini na fumbo la Ekaristi na sadaka ya Kristo mwenyewe. Jana katika adhimisho la Alhamisi Kuu, Yesu ametuingiza rasmi katika lile fumbo la mateso. Mwelewe kwamba kifo cha Yesu ni sadaka. Kifo cha msalaba ni sadaka, na sadaka hii ameitoa kwa hiari yake mwenyewe, hakulazimishwa na mtu. Na ndio maana hata baadaye aliwaalika wengine, akawaambia wale wanafunzi wake wa karibu, mfanye hivi hivi kwa ukumbusho wangu. Yale mapande wetu wa kanisa ambayo wanawafanya kila siku katika maadhimisho ya misa takatifu, wanafanya sadaka ya Yesu ile ile, na haina tofauti na Ijumaa Kuu. Na ndio maana sasa tofauti iliyoko kati ya ile sadaka ya Ijumaa Kuu na Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu kuna mwagika damu, lakini Alhamisi Kuu hatuoni damu ikimwagika. Yesu amefanya yale ambayo alikuwa anaona, yani maana yake anaashiria atakayotokea siku inayofuatia, anticipation, kile ambacho kitatokea siku inayofuatia. Ndio maana aliwaambia, wanangu, mfanye hivi kwa kunikumbuka mimi. Naomba tuonje sadaka hii ya Yesu, tunu hizi ambazo zinatokana na sakramenti hizi ambazo Yesu ameziweka, zitusaidie sisi waamini. Itasikitisha sana kama sisi waamini ambao tunamfuata Yesu kwa karibu tunashindwa kutoa tafsiri ile ya kweli, nini maana ya sadaka ya Yesu, nini maana ya fumbo la msalaba Yesu anapoteswa pale msalabani. Na hii ndiyo maana ya kuitwa Mkristo, uelewe tafsiri ya msalaba maana yake ni nini. Tumsifu Yesu Kristo. Kifupi niseme hivi, leo njia yetu ya msalaba tunaalikwa sote, kila muumini asali kwa dhati kabisa, akiunganisha haya mateso ya Yesu na mateso yake binafsi na mateso ya Yesu, ili apate neema na toba, ingie kwenye uvumilivu kama Yesu mwenyewe alivyofanya, na upendo ambao unaojikita katika kujitoa. Kwa hivi, kwa maneno mengine, njia ya msalaba si kumbukumbu ya historia tu, bali ni uhalisia wa kiroho unaoendelea ndani ya maisha ya muumini, ambamo kila mmoja anaalikwa kushiriki katika fumbo hilo la mateso ili kufikia ule utukufu na ufufuko ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametuahidia. Tumsifu Yesu Kristo. Mfalme wa Wayahudi. Wewe ndio mfalme wa Wayahudi? Wewe wasema, mmemleta kwangu ili nifanye nini? Asulubiwe! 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 Mimi sioni kosa lolote zaidi yake. Enendeni mkamhukumu kadiri ya taratibu za Kiyahudi. Kituo cha pili, Yesu anapokea msalaba.
Twende sasa. Anajiona anajenga hekalu kwa siku 3 Ni muongo sana. Anadanganya watu wafundisha uongo hekaluni kila siku. Ni muongo huyu. Muongo. Unatia uongo. Unajiona umeanza. Tumekupata. Twende. Anajiona twende. Kituo cha 11. Yesu anasulubishwa msalabani. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Kituo cha 12. Yesu anakufa msalabani.
sala maalum siku hii ya leo ambapo tunatafakari kwa namna pekee sadaka ya Yesu msalabani. Na kwa sala hii tuseme ni kama utangulizi tu wa sala ile kuu itakayoanza saa 9 leo mchana katika makanisa yetu yote ya hapa Ndanda. Ni ngumu kuelewa ni kwa nini mtu mwenye haki anateseka. Ni ngumu kuelewa ni kwa nini mnyonge bado ananyimwa haki yake. Ni ngumu kuelewa ni kwa namna gani mtu ambaye anatakiwa aishi na ana haki ya kuishi bado ananyimwa haki hiyo. Lakini walau Yesu anapoteseka ni kama vile anaonesha mshikamano nasi. Waingereza wanasema solidarity. Anaonyesha mshikamano nasi. Hivi hata mahangaiko yetu yawe ya kijamii, yawe ya kiuchumi, yawe ya kiafya, tuseme yale ya binafsi, mateso au mahangaiko binafsi ya kila mmoja wetu. Pamoja na kwamba tunaitwa kupambana na mateso, mahangaiko haya yote, bado mara nyingine nguvu zetu haziwezi kuondoa matatizo hayo, na pengine tupasa kupokea. Hatuna njia nyingine kupokea. Na hasa tukifikiria magonjwa, maonevu, pengine mara nyingine hatuwezi kuyaondoa kabisa. Na Yesu, usisahau alichosema, msifikiri kwamba nisingeweza kumwambia baba yangu akaniletea jeshi la malaika akaja kunitetea hapa. Manake Yesu anakubali mateso. Pengine anatupa changamoto pia pale ambapo hatuwezi, nguvu zetu zinashindwa, tupokee mateso tukiyafananisha na yale ya Yesu. Na hivi mateso yanakuwa na maana kwetu. Ugonjwa wangu usiotibika, mahusiano yangu yaliyoharibika na hayawezi kurepewa tena, mambo ambayo hayawezi kurudishwa hali yake ya awali, tunaweza bado kuyaweka katika mikono ya Yesu na tukamini kwamba kwa nguvu yake tunaweza tukasonga mbele. Basi wapendwa, kwa ibada hii ya asubuhi hii, lakini kwa ibada ya Ijumaa Kuu, tuendelee kuimarishwa katika mahangaiko yetu, katika mateso yetu, na kwa namna pekee tuwe na nguvu ya kupambana na mateso yanayotukabili, yanayoweza kutukabili, lakini kwa kuzidi sana tuwe na nguvu na imani ya kupokea kwa imani kile ambacho hatuwezi kukibadili. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia ni washukuru Wakristo wangu kwa niaba yangu mimi mwenyewe, lakini pia vile vile kwa niaba ya taifa zima la Mungu la parokia ya Ndanda, kutoka katika vigango vyetu vyote mlioweza kushiriki katika njia hii ya msalaba. Tunaamini kwa aliyefuatilia toka mwanzo hadi mwisho wa hija hii ya kiroho, hakika amechota neema za kutosha. Lakini kama alivyokazia Baba Abate, tuendelee hitimisho ambalo tutaanza rasmi ile saa 9. Kwa hiyo ni mwaliko wangu, watu wote tutarudi kwenye vigango vyetu tukajiandae kwa ajili ya ibada hiyo ya saa 9. Yes, mara baada ya tukio hili kutamatika, sisi Muungano One TV tumeweza kukutana na baadhi ya washiriki kidogo wa hili tukio. Wao pia wanaweza kutuelezea maana halisi zaidi, lakini pia kipi wamejifunza juu ya tukio hili, ili waweze kushare na sisi wa Tanzania, ili basi tuweze kujifunza, tuweze kuona umuhimu wa hichi ambacho wamekifanya, lakini pia Mungu ametuleta duniani ili kuja kufanya nini. Niko na dada hapa, atajitambulisha yeye mwenyewe, lakini kwa namna ambavyo yeye binafsi amejifunza, ashare na sisi. Habari za wakati huu? Salama, habari yako? Kwema. Kwema. Hongera sana. Asante sana. Nimekuona na wewe pia mwanzo mpaka sasa hivi limefikia tamati hili zoezi. Kwa upande wako wewe kama wewe, kwanza tuanze kwa majina kwa wale ambao hawakufahamu. Karibu. Kwa majina naitwa Otilia Salvatori, kwenye mabano naitwa Anti. Na kwa namna yako wewe, kipi ambacho umejifunza mwanzo mpaka tukio hili linatamatika? Unaweza kushare na Watanzania kwa wewe ni kipi ambacho kimekugusa, lakini nini ambacho kimekufunza? Mimi kupitia mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo nimejifunza kuishi katika uvumilivu wa kiroho. Kwa sababu watu wengi wanakuwa wanakosa amani pale wanapopitia mateso au wanapopitia maumivu makali. Ila kupitia mateso yetu ya Bwana wetu Yesu Kristo nimejifunza kuwa wavumilivu.
wavumilivu wa ndani ya moyo, na pia tunapopitia katika mahangaiko ya hapa na pale tumtangulize Mungu, kwani Mungu ndio kimbilio letu. Sawa sawa. Na unaweza kushare na lipi sasa wewe wa Tanzania, kwa maana kwa zama tulizopo sasa hivi ni tofauti kidogo na alizokawa na Bwana Yesu Kristo. Sasa hivi kidogo kuna utandawazi na vitu kama hivyo. Wamezungumzia kuna kituo ni changapi vile, tutajikumbusha. Wamezungumzia kuhusu swala zima la mavazi kwetu sisi na vitu kama hivyo. Wewe kama wewe unahasa nini wa Tanzania juu ya haya ambayo wameyazungumza? Mimi nawaasa vijana wa sasa hivi. Vijana sasa hivi wamekuwa wako nje na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ninawaomba vijana wale ambao imani zao zimelegea, wamuombe Mungu awapatie hitaji la mioyo yao, kwani kuwa na Mungu na kuwa ni mtu mkamilifu na mtiifu mbele za Bwana. Kwa hiyo nawaasi vijana wote ambao imani yao imetocheleka au imani yao iko haba, warejee mbele za Mungu na kumtumikia katika ndio na kweli. Natumai saa 9 tutakuwa wote. Tutakuwa wote. Kwa hiyo nawakaribisha vijana wote, wazee wote na watu wote ambao wanahitaji kupokea. Sawa. Na natumai pia japo sio kwa umuhimu, na natumai nitapokea pia simu ya Pasaka. Ni kweli napokea simu ya Pasaka na nakukaribisha sana, na Mungu na Wani TV, na nawashukuru kwa ajili ya kukua pamoja nasi kuanzia mwanzo wa njia ya msalaba mpaka hitimisho sasa hivi. Mungu awabariki sana, na pia ninawaomba wengine ambao wanahitaji Mungu na TV kwa nafasi mbalimbali muwaunge mkono na waweze kusonga mbele katika kazi zao, kwani Mungu ni baraka kwao kwa kila jambo. Mungu hakutangulie sana. Amina, amina. Barikiwe sana. Amina. Nashukuru sana, ukaendelea na majukumu mengi. Asante sana. Hapa sasa hivi niko na diwani mstaafu. Yeye atajitambulisha yeye kwa wakati wake, lakini pia alikuwepo kwenye haya maandamano mwanzo mpaka mwisho. Mimi binafsi nimemuona mwanzo hadi mwisho, sasa hivi tunafikia tamati. Yeye atatoa neno lake walau kidogo kwa Watanzania, lakini pia kwa Wandanda na kwa Wakristo wote kwa ujumla kuelekea Pasaka, lakini pia hichi ambacho amekiona juu ya Bwana Yesu kuteswa kwa ajili yetu. Kwa majina anaitwa Constance Bernard Ng'ombo, jina maarufu Amwali. Kama mlivyosikia, mimi ni diwani mstaafu wa kata hii ya Ndanda. Mimi binafsi nimekuona tangia mwanzo wa maandamano haya tulivyoanza katika pale stendi mpya maarufu hivyo mpaka hapa. Kwa namna yako wewe, nafikiri huu sio mwaka wako wa kwanza kufanya hivi, lakini kwa namna yako wewe, namna ambavyo unajifunza pia unaweza kushare na Watanzania kwa kile ambacho unachojifunza juu ya mateso haya. Mimi nimejifunza mambo mengi kutokana na mateso. Kama tulivyosikia, leo ni Ijumaa Kuu. Tumeona matukio mbalimbali jinsi gani Bwana Yesu Kristo anavyoteswa. Kwa kweli mimi binafsi nimeguswa sana, nimeumia. Naomba Wakristo na Watanzania kwa ujumla tutafakari hasa kipindi hiki cha mateso. Leo ni Ijumaa Kuu. Tumeanza njia ya msalaba ya nje, lakini saa 9 kutakuwa na ibada kuu. Kwa hiyo ninaomba Wakristo wote tujumuike katika vigango vyetu, tusali. Tunaelekea Pasaka Jumapili. Bwana awe nawe. Amina. Ubarikiwe sana. Karibu Pasaka. Shukuru sana. Na tulikuwa na diwani mstaafu maarufu Amwali, amejitambulisha mwenyewe hapa. Ametuhusia vitu vingi sana sisi kama Watanzania, lakini pia Wakristo wote kwa ujumla. Mimi nilikuwa naye, nimeshuhudia mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili. Kwa wewe ambaye ulikuwa nyumbani kupata nafasi ya kuweza kuhudhuria katika tukio hili, sisi Muungwana One TV tukaona pia sisi tunayo sababu ya kufika hapa ili hata hapo ulipo basi upate kujifunza juu ya haya ambayo yametokea. Mimi ni Tabizo Marima kutoka Muungwana One TV. Unachotakiwa kufanya wewe ni kutufuatilia tu kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, TikTok pamoja na Instagram, lakini ukisubscribe katika YouTube channel ya Muungwana One TV, haya na mengine mengi yanayohusiana na jamii, basi utakuwa mwanafamilia na utakuwa kwanza kuyapata. Tukutane wakati mwingine. Asante. Unatazama Muungwana One TV.